Mienendo kama hii ndiyo inayopelekea kundi la 4GC kudai kuwa polisi inakiuka haki za binadamu na hivyo maafisa wake wanastahili kufunguliwa mashtaka katika mahakama kuu ya kesi za kivita kule The Hague, ICC. Maafisa ambao 4GC inadai kuhusika katika visa hivyo ni pamoja na mkuu wa jeshi hilo luteni jenerali Kale Kayihura, kamanda wa polisi eneo la Kampala Andrew Felix Kawesi, kamanda wa Kampala Kusini Michael Mugabi, kamanda wa Kawempe Bakale Kesira, Gobalo Julius na Sam Omar ambaye ni maarufu katika kuabiliana na ghasia. Maafisa hao aidha wanashutumiwa kuhusika katika kuharibu mali za wanasiasa pale wanapovunja mikutano yao, wakitoa mfano wa kule Kawempe. Kundi hilo la 4GC ambayo halitambuliwi kisheria linadai kuwa hawana imani na mchakato wa kisheria pa Uganda na hivyo afadhali waende kwenye mahakama kuu ya kesi za kivita kule The Hague. We are piling up the record in preparation for the ICC action, ICC indictment, because this is enough evidence that actually we may not get justice here. There is a state of impunity in this country that people can commit offenses and get away with it scot-free. Wamefikia uamuzi huu baada ya hakimu Anaweru Juliet Atukwasa kuagiza kuwasilisha ripoti kuhusu maafisa hao wa polisi. Aidha, hakimu huyo ameitaka CID kutoa taarifa ya kujitetea kuhusu madai hayo katika muda wa siku 14. Inspector General Police himself, General Kale Kayihura. So we find it rather queer and ridiculous to say that a subordinate can investigate a superior. It sounds strange. 4GC ilikuwa ikizingatia kuwasilisha malalamiko mbele ya jaji, lakini hawana imani kama mkurugenzi wa idara ya CID, Grace Akulo, ataweza kumsaili mkuu wake, Afande Kale Kayihura.